tucheze sasa. Tugomba dutambe rero. Tunataka tucheze. Tugomba dutambe. Ruka kule juu. Tu simba simba hejuru. Tunaona mnapenda watu wanayeruka huko. Tunaona mnakunda mazamba simba. Sasa tunataka tuwaletee wanayeruka juu. Tugomba tu wazana na simba hejuru. Sindio mnapenda? Sio mgomba. Sindio mnapenda? Amaboko hejuru. Yeah. Oh. Sasa huyu anayetaka aje? Uyagombaze ndo yule mgeni rasmi kutoka Marekani. Ni wabushishwa tutirindirie abambwiwe cha America. Kwanza tunashukuru kwa maombi yenu. Turabashimye cyane kuno mwamusengeye. Tunashukuru cyane kwa maombi yenu. Turashimye cyane kuno mwasense. Tulikuwa naye huko Tanzania. Twari kimwe Tanzania. Walitaka abaki. Bago bagume hiyo. Aendelee kuwaburudisha. Kila mwanadamu kwa Yesu. Ndani ya Yesu. Muri Yesu. Lakini kwa kuwa tayari kwa tushapata mwaliko huku. Kwa kuwa tuziko tena wa kuuza hano. Tukasema basi tutakuja mwakani. Jambo kati tuzogaru tuzosule mundi mwaka. Isamu ya watu wa mabanda. Tuurero na wenye mabanda. Sasa angalia sasa. Raba rero. Tenda DJ.